Yes. Before we go, your favorite weekly show, The Military Tales, Military Police, as some of you know, is a branch within the Kenya Defense Forces, responsible for enforcing discipline, law and order within the forces. Senior Sergeant Anthony Chengo served the Kenya Army Corps for 34 years and also worked in that military police brigade attached to the Special Investigations branch. Ben Troy Njue took time and visited a visit at his home in Chilulu, that's in Kilifi County. Well, that's what we leave you with this week's edition of Military Tales. My name is Tom Boyer. Enjoy the rest of your viewing. Good night from Nairobi, Kenya. When an officer commits an offense in the forces, it is the military police unit that is tasked with the responsibility of apprehending the officer and conducting investigations. The military police often works closely with civilian law enforcement agencies and has authority to investigate crime and apprehend suspects within military jurisdiction. We are in Chilulu, Kilifi County, to visit one retired military officer, Senior Sergeant Anthony Chengo, at his home. Mimi majina ni Anton Chengo Madame, na nikazaliwa mwaka wa 1952, na nikasomea shule ya Chilulu mpaka San 7. Nikafanya mtihani, nikapita vizuri, lakini nikakosa school fees ya kwenda secondary school. Nikakuta Kilifi watu wanachukuliwa. Mwaka wa 1974. As a young man, Chengo was lucky to be recruited to the Kenya Army 1974 in Kilifi. Nafanya training ilikuwa ni 3 care, 1 care na 7 care. Huko ndio tulifanya training, lakini passing out parade tulifanyia Nakuru. Baada ya training mimi nilibaki 3 care. 3 care iko Lanet Nakuru. Nilikaa pale kama askari wa mguu. Askari wa mguu ni yule askari ambaye anatembea kwa ground infantry. Yeah. Nikaja nikafanya clerical. Clerical ni kazi ya kuweka record za askari na kureceive barua na kuandika na kupeleka. Na nilipomaliza grade 1 nikapelekwa Armored Brigade. Sasa nikafurahiwa sana na hii kikosi cha miavuli. Paratrooper. No. Nikaenda course ya paratrooper. Nikaenda school of jumping pale Gilgil. Nilikaa pale askari wa mevuli. Sasa Gilgil sasa. Gilgil. Kaingia battalion gani ama nini? Nilikuwa ni second brigade. Second brigade. Parachute, 20 parachute battalion. Fresh after pass out, he trained as a clerical officer and later on as a paratrooper in Gilgil. As a paratrooper, he successfully completed 21 jams and he admits the training and 3-4 jams were riveting. Uoga lazima uweko kwa sababu mara ya kwanza ukiwa school of parachute utafundishwa, utaenda kwa air experience. Na air experience ni siku yake peke yake. Mnapandishwa kwa ndege, inatembea kwa hewa, karibu Kenya mzima mnaambiwa, unaona nini? Kuruka ilikuwa ni ndani Nakuru. Hapo ndo wana parachute wanafanyia jumping zao za kuqualify hapo. Na lazima ufanye jumps 7. Ili sasa ukue mwanamyavuli haswa. Na jumps 7 ni ya inchi kavu, ya operation, ya majini, na ya night jump. Alafu nyingine ni hizi 3 za free falling. Ni ile unatoka kwa hewa na mavuli unakuja kufungua katikati. Nilikuwa paratrooper kwa muda wa miaka 3. Wale wanaruka kwa mavuli ni askari ambao kwanza wamejitolea. Pili ni watu ambao wanaenda kusaidia wenzao ambao pengine wamezingirwa na maadui, wao wakawasaidie. Na kitu kingine ni kwamba
wanaenda kwa shughuli hizi za maonyesho ya kuruka kule na watu waone zile kazi wanazofanya, alafu wanarudi. And after 10 years in the forces, he was later on deployed in Mombasa as a military police officer, where he underwent further military strategy and investigation training attached to the Special Investigation Branch, SIB. Nilipokuwa kwa military police, nilisomea SIB. SIB ni Special Investigating Branch, ambayo ni kazi ambayo ilikuwa ni ya upelelezi. Hiyo ni mwaka gani? Ilikuwa ni mwaka wa 1984. As a military police officer, he explains how to distinguish these officers from other officers and some of their duties. Military police ni kumaintain discipline ya armed forces. Na wakiwa kuna mtu yoyote ambaye kuna discipline mbaya, hawezi kushikwa, ni polisi, sisi ndio tunamshika. Tunampanyia charge na tunamshitaki na anapatiwa adabu ile ambayo anastahili kupata. Military police wamegawanywa sehemu. Kenya Navy, kule Kenya Air Force wako na polisi wao wanaita Air Force Police. Kwa hivyo huko kulikuwa hakuna military police. Ndio naona military police wengine wako na uniform ya Navy, lakini kofia yao ni nyekundu. One of the highlights of his career as an infantry soldier was passing a grueling military survival course. Survival course ni kozi ambayo unaenda unafanyiwa inspection. Usiwe na pesa yoyote wala kitu yoyote. Alafu sasa ndio mnaanza. Na kuna checkpoints. Mnaenda kama hapa na mtitu wa ndee. Uwe unajua kutafuta chakula, kuinda wanyama, kutafuta chakula, kuongea na watu vizuri. Ndio sababu mwanajeshi hawezi kosana na raia. Na ukimaliza hiyo course, umejua tactics zote, sauti zote za wanyama, tabia ya wanyama, hata chatu, hata simba, hata nyoka, hata kila mnyama pori umemjua. His most challenging mission was in 1977 in Mandera, where his unit was deployed to guard Kenya's border during the Ethiopia and Somalia war. Wakati tuliungana na Ethiopia kudefend Ethiopia kutoka kupigana na Somalia, tulienda kulinda mpaka ule wa Kenya ule Mandera mwaka 77. Na nakumbuka walijaribu kuenda kule, wale askari wa Ethiopia wakawashinda nguvu. Sasa wakikija na pande hii huku, nako sisi tunapambana na wao. Na kazi hiyo ilikuwa na changamoto, manake wale ni watu ambao wanajua zile sehemu, zile area, na sisi hatuzifahamu vizuri. Na hiyo mwaka hiyo ya 77, askari mmoja tu ndiye alikufa wetu. Many soldiers are scarred, some for life, and he shares his experience when he was shot but luckily survived. Kama mimi mwaka 77 nijitolea kufa ili kusaidia kikosi cha Triki ya si kampani. Vini risasi, nilipigwa risasi wakati huo, manake ilikuwa nimejiweka ile box ya zile risasi na wapelekea watu ili watumie wajitoe huko. Mimi nilikuwa na box ya AG bombs za mota. Wakawa hao watu ambao wako mbele wamezidiwa nguvu. Huku hakuna mtu anaanza kujitolea, manake risasi zinakuja kama nyuki. Ni Mandera kule, mwaka 77. Chengo notes the improvement of technology and welfare in the forces has boosted the working conditions of serving soldiers. Wale vijana ambao wanahudumu sasa wako na bahati sana, manake sisi tuliwatengenezea njia. Maisha yetu yalikuwa ni magumu sana, mshahara ulikuwa duni, lakini sisi tulipigania mpaka sasa hivi. Sasa huko pesa ni nzuri. Wawe ni watu ambao watajua watatoka huko na watakuja huko, wajiwekee akiba ambayo itakuja kuwasaidia. Daudi Tonje tunamshukuru, manake yeye ni jenerali ambaye Mungu alimjalia kumpatia akili sana, manake yule kwanza alianza kutetea women service corps. Walikuwa ni watu hawaolewi na hawatakikani kuzaa.
Yeye ndiyo ndio kazi yake ya kwanza aliyoifanya ikafaulu. Hatua ya pili aliyochukua ni kurekebisha askari kuwa na elimu. Ni generali ambaye tumejaliwa naye, na kama si yeye jeshi haingekuwa kama vile iko sasa. Having served 33 years in the army, for 18 years he has been in retirement. The former soldier is now a full-time farmer who loves environmental conservation. Ni kilimo. Manake food security kwa nyumbani utakuwa na shida. Na kupanda miti pia nayo upande. Haya, unafanya terraces ambazo mmenyeko wa udongo siende. Basi na kuweka shamba yako safi. In his free time, he enjoys relaxing and getting informed. He also loves spending time with his family. Kiwa niko nyumbani, huwa napenda kusoma vitabu, kusoma magazeti na kujua habari zile zinazoendelea. Niko na bibi na watoto 10. Nasikia, lakini wote wamepata elimu. Having offered himself to take a bullet for Kenya during combat, his clarion call is for the country to recognize military veterans as heroes or mashujaa for their relentless effort to secure our borders. Kuna mashujaa ambao walikatwa mguu kwa sababu ya kulinda Kenya. Ni kilema, hawezi kutembea sababu alipigwa na mine. Ni shujaa, ni kipofu, manake aliumia kwa vita. Lakini hao hawatambuliwi. Ningeomba serikali, kama inaniona vile ninavyoongea, kuna mashujaa wako huku nyanjani. His parting shot. Bila amani hakuna maendeleo. Manake tuangalie nchi kama Uganda, ilikaa muda mrefu sana ikiwa haina amani, ikawa ni chaos na shida tupu kule. Bila amani, shida nyingi na magonjwa, hata elimu. For military tales. Zako, nashukuru sana bwana Tengo. Shukrani sana. Asante sana. Nakaribishwa. Asante. I'm Ben Troy Njua.